yani ni nani ambaye anaruhusiwa kuwa kadhi. Kulingana na sheria za Kiislamu, iwe ni katika madhehebu karibu yote au zaidi. Kuna madhehebu ya Shia na kuna madhehebu ya Shafi'i, kuna madhehebu ya Maliki. Hanbali ndio wanasema hamna tatizo. Wanasema ya kwamba kadhi lazima awe mujtahid. Mujtahid yani nani? Ni mtu amefikia daraja ya juu ya kuweza kutoa fatwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inshallah natarajia mko fiti. Alhamdulillah mimi niko poa hapa hivi. Tunaendelea na podcast yetu ya ambayo tunajadili masuala ya sheria ya Kiislamu kwa ujumla na jinsi gani inaingiliana na sheria za nchi na jinsi gani inatumika kotini, inaweza kutumika vipi na nini, mambo kama haya. Tuliweza kuangalia katika podcast ambazo kama utafuatilia, hakikisha umeangalia podcast iliyopita. Sasa kama kawaida nao mashekhe zangu ambao nilioahidi watakuwepo na bado tuko nao. Sheikh Ahmed Haj ambaye ni mtaalamu, anamalizia masters yake katika sheria ya Kiislamu katika chuo kikuu cha Ahlul Bait, na kama ada tunaye mwalimu wetu na mkufunzi wetu Hajagha almaruf ambaye Sheikh Ahmed leo hatmana atatuambia, yani bila shaka atatuambia leo kwa nini tunatumia hili neno Hajagha. Yeye ni ustadhi wetu na ni ustadhi wa ambaye anawafunza walimu. Yeye ni sawa na PhD na ni zaidi ya PhD ikiwa tutasema katika, na ni mtaalamu wa mambo haya ya sheria ya Kiislamu. Tuliangalia katika kipindi ambacho kimepita au katika podcast ambayo imepita, hii link hapa hivi, bofya utaangalia. Tumejadili sheria, kwa nini binadamu wanahitajia sheria na kwa nini Waislamu wamesema kwamba sheria ya Mungu ni muhimu sana. Ni maswali muhimu zaidi. Kwa nini hiyo ni sheria ya Mungu? Sisi tuketi tulijibu katika podcast hiyo iliyopita. Podcast hii ya leo tunaangalia jambo muhimu sana, na ni historia ya Kadhi Scott. Ilianzaje Kadhi Scott hasatan katika nchi yetu ya Kenya au Afrika Mashariki kwa ujumla. Kuna nukta tu ukija kuangalia katika constitution ya Kenya, ndo constitution pekee ulimwenguni, na mtakuja kuangalia hivyo, mashekhe pia watakuja kutuambia, ambayo imetoa ruhusa ya minority katika nchi kuwa na Islamic law, yani katika katiba. Yani kikatiba ukiangalia nchi zote ambazo the Muslim population are the minority, hakuna ruhusa ya kuwa na Kadhi Scott. Lakini ukiangalia Kenya, pamoja na kwamba Muslims wanachukuliwa kwamba ni minority, the minor religion, ni nchi ambayo imesema sisi tunafuata secularism. Ukiangalia constitution yetu ya Kenya imetupatia uhuru wa kuwa na Kadhi Scott, lakini ina historia yake. Ilikuwaje mpaka Kadhi Scott ambayo ni court ya minority inaingia mpaka katika constitution ya nchi ambayo majority wanaonekana kwamba ni Wakristo. Hapa ndipo tutakapojadili, na kama ada nawapa mashekhe zangu fursa watupe salamu alafu wapeleke gurudumu. Naam, Hajagha, karibu tena. Asante. Kwa nini tunamuita Hajagha? Tuwasalimie kwanza alafu tuanze. Uliahidi utasema. Wape wasalamu jamaa. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, watazamaji na wafuatiliaji wetu watukufu. Inshallah tunawakaribisha katika kikao hiki, kikao cha kuchambua masuala ya Kadhi Scott. Lakini kabla hapo tuliahidi katika vikao vilivyopita kwamba kwa nini tunamuita Haj Agha. Haya ni majina mawili tofauti. Ni majina mawili tofauti ambayo kwamba yana asili ya Kifarsi, ambayo kwamba ni Haj na Agha. Kwa hivyo ni Haj Agha, yani ni mtu ambaye kwamba katika lugha yetu ya mtaani ni mtu ambaye kwamba ana heshima, mtu ambaye kwamba tunamheshimu, mtu ambaye kwamba tunamtanguliza, mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni. Ndio maana tunatumia hiyo jina sana sana. Ama kama mtu wa kawaida unaweza tumia Agha, yani brother, bila Haj, bila kuweka Haj. Na wewe jina lako Ahmed Haj limetoka huko pia? Wape salamu jamaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni nafurahi kuwepo tena katika kipindi hiki tena ambacho kinazungumzia, au podcast ambayo inazungumzia kuhusu mambo ya sheria, ndio tuweze kujua zaidi na tuweze kufahamu zaidi. Sasa leo ni kuhusiana na
mambo ya makadhi haya mahakama. Naam. Tutakuja kujua zaidi inshallah. Naam, historia yake. Ukiangalia historia imegawanika hasa katika masala haya ya kadhi. Kuna historia ya sasa tulikuwa nao, kuanzia sasa tukiangalia kuna kuanzia constitution ya 2010 the 2010 new constitution ambayo imesifiwa Afrika na dunia nzima wakisema this is the best constitution ambayo ipo duniani na vitu kama hivyo, na ina kadhi Scott. Kuna historia kuanzia 2010 ama kabla ya 2010 kurudi paka 1995 watu wakipigania, alafu kuna time ya uhuru pia constitution ambayo ilikuwa ni ya jamhuri sasa ya 1964 pia kadhi Scott zilikuwa included. Alafu sasa kuna muda ambao ni kabla ya uhuru ambao tunaita ni colonial period, yani kurudi 1963 kurudi zama za ukoloni. Kuna historia ya zama za ukoloni pia. Kadhi Scott pia ilikuwepo, lakini ilikuwa kwa mfumo gani, kwa nini ilikuwepo, na ukoloni kwa nini walikubali swala hili liwepo. Alafu sasa kuna kabla, sasa itakuwa ni pre-colonial, kabla ya koloni kuwepo. Kadhi Scott pia zile kuwepo. Alhamdulillah, mimi nimezaliwa hivi juzi juzi tu, lakini nimewaleta mashehe ambao watatuambia zama hizo kuwepo. Mulana hata sisi tumezaliwa juzi juzi. Hakuwepo zama hizo. Sawa. Lakini Hajaga Hatman alikuwepo katika baadhi ya zama. Lazima atakuwa alikuwa baadhi ya zama. Kiwango fulani. Lakini si hicho cha mbali. Naam. Naam. Karibu. Asante, nashukuru. Ndio nianze mimi au shekhe ndo? Sawa. Ngoja. Sasa tukirudi kwenye historia, tukirudi nyuma kabisa. Kwa sababu sasa mazungumzo ni kabla ya enzi ya wakoloni. Je, kadhi courts zilikuweko? Mahakama ya kadhi yalikuweko kabla ya wakoloni? Tukirudi tunakuta ya kwamba tukirudi kabla ya Uislamu ulipoanza, wakati mtume alipokuwa yupo, ni kwamba yeye alipokuweko yeye ndo alikuwa akihukumu, lakini katika sehemu alikuwa akituma baadhi ya watu katika baadhi ya maeneo, na walikuwa kitatua baadhi ya mambo katika sehemu zile ambazo walikuwa kitumwa. Kwa mfano tunakuta wakati Imam Ali alitumwa Yemen, alikaa muda miezi karibu 6 au muda zaidi. Na pia alikuwa ndio anahukumu matatizo na nini. Baada ya hapo pia utawala wa Kiislamu ulipokuja, baada ya tawala zile zilipokuja za makhalifa na nini, kulikuwa na kadhi ambaye sasa alikuwa ndio kadhi rasmi ambaye ndio anahukumu sehemu zile. Sasa ilikuwa ipo, lakini sasa tawala za Kiislamu zilipokuwa zimeanguka, kwa mfano ukhalifa ukawa umekwisha baada ya kuwa Ottoman Empire na nini. Sasa je, Waislamu walikuwa vipi? Na katika sehemu ambazo labda walikuwa kwa. Sasa sisi kwa tuzungumzi kuhusu dunia nzima. Tunazungumzia kuhusu Afrika, East Africa kwa ujumla, au Kenya kwa mfano. Tukirudi kabla ya wazungu au kabla ya mkataba ambao ulikuweko wa Oman, Sultanate ya Oman ilikuja ikawa imetawala sehemu hizi. Sasa zilikuwa chini, coastal area yote ilikuwa chini yao. Na wazungu walipokuja, Waingereza ma Britain walipokuja, ikawa ndio nao pia wamechukua baadhi ya sehemu. Lakini Sultanate ya Zanzibar ilikuwa imebaki, na ilikuwa ni pana, ilikuwa inachukua mpaka Mombasa kwenyewe, coast ya Kenya hii ambayo tuko nayo, Lamu, wapi, hizo zote zilikuwa chini yazo. Lakini sasa tukirudi hata kabla ya Sultanate Empire, nini hiyo ya Oman Sultanate, tunakuta ya kwamba tulikuwa na koti za makadhi. Si ati kwamba hazikuwepo, kwa sababu kirudi kwenye historia huko nyuma zaidi, unakuta bado wa kwamba, na hii ni kawaida ya Kiislamu kulingana na maisha ya Kiislamu. Uislamu umefundisha watu ya kwamba wanapokuwa ni jamii, kunakuwa na nidhamu tayari imejipanga ya kwamba lazima kuwa kuna msikiti, watu unakuta kuna taratibu ambazo ziko za kutatua matatizo yale ya kijamii, na ndio wale mashehe ambao wanasimamia ndio wanakuwa ndio makadhi. Sasa tukirudi nyuma, tunakuta nyuma kabisa, tunakuta katika zama ambazo nani alikuja, Ibn Battuta katika kitabu chake anaelezea safari zake. Alizunguka dunia nzima kwa muda wa miaka mingi. Katika mwaka wa 1331 au 23 hapo hivi, 1331, 32 au 32, sikumbuki vizuri, lakini hizo 30s.
ambayo ni karne ya 14. Yeye alipozunguka, alipokuja alifika Coast, alikuja Mombasa, akaenda Lamu na hizi area. Sasa anasema katika kitabu chake, anasema ya kwamba alikuta ya kwamba watu walikuwa wakihukumiwa. Kuna watu ambao walikuwa wakitatua matatizo, yani makadhi walikuwa tangu wakati huo. Haya, tukirudi pia baada ya hapo, kuna huyu ni 13 kama sijakosea 1364 Al-Makrizi alikuwa Misri, alafu katika 1360 akahama akaenda Maka na akawa naishi kuanzia na 1360 hapo. Na alienda akawa naishi huko. Anasema katika kule kuishi alikutana na msomi ambaye alikuwa ni kadhi wa kutoka wapi? Lamu. Kwa hivyo yani mambo haya ya koti ilikuwako yani muda mrefu sana. Tunazungumzia zaidi ya miaka 700. Muda mrefu ilikuweko. Bali ni kawaida, ngoja nirudi kidogo ya kwamba kulingana na masala ya kadhi. Kadhi kulingana na sheria ya Kiislamu anaingia wapi? Yani ni nani ambaye anaruhusiwa kuwa kadhi? Kulingana na sheria za Kiislamu, iwe ni katika madhehebu karibu yote au zaidi, kuna madhehebu ya Shia na kuna madhehebu ya Shafii, kuna madhehebu ya Maliki, Hanbali ndio wanasema hamna tatizo. Wanasema ya kwamba kadhi lazima awe mujtahid. Mujtahid yani nani? Ni mtu amefikia daraja juu ya kuweza kutoa fatwa katika hukumu za Mungu. Yani anaweza kuingia kwenye Qur'ani, anaweza kuingia kwenye Sunna na akaweza akatoa fatwa. Sasa huyo ndio ana uwezo, anaweza kuwa kadhi. Automatically anakuwa na sifa 3 anaweza kufanya. Yeye kwanza anaweza kuwa kadhi. Jambo la pili, anaweza kutoa fatwa. Na jambo la 3, ana wilaya, ana utawala juu ya jamii. Kwa hivyo jamii yeye ndio anaweza kuitengea nidhamu, kuitengezea, kufuatilia mambo yote ambayo yanahusiana na jamii. Na pia ikihitaji serikali kutengeza, yani anaweza kupanda juu na akatengeza serikali ambayo inakuwa nini? Inafuata sheria za Kiislamu. Hiyo ndio ya kwanza, mtu ambaye ni mujtahid, mtu amefikia ijtihad, jurisprudence. Sasa lakini kuna nini wanasema ya kwamba mtu ambaye hajafikia hapo, ambaye wanamuita ni mukallid, anafuata fatwa za wengine, unaona, huyo wanasema ya kwamba anaweza kuwa kadhi tahkim. Kadhi tahkim ni yule ambaye ima watu wawili wanakubaliana ya kwamba huyo anahukumu, au kuna tatizo anajiingiza, anatatua tatizo hilo la kisheria na nini, awambia ni hivi baina ya mke. Na ndio kuna ile aya ile ambayo ya Qur'ani inasema ya kwamba fab'athu hakaman min ahlihi wa min ahliha, yani ya kwamba wakikosana mke na mme, mke anaweza kwenda na mume wachukue kadhi ambaye ni hakim, hakaman min ahli, atoke kwa upande wa mwanamume na mwanamke na upande wa mwanamke, waje waweze kuhukumu. Au sasa wanaitwa kadhi at-tahkim, ambayo wanaelewa sheria, bado hajafika ijtihad, si mujtahid. Sasa lakini kulingana na nidhamu ya Kiislamu ni kwamba mahali popote panapokuwa na jamii, yule hakuna serikali kwa mfano, lazima kuwe na mtu ambaye anachukua jukumu la kadhi tahkim. Sasa kwa hivyo kuna kadhi ya aina mbili, kwa ambaye ni mujtahid, mahali popote yeye akiweko yeye anaweza kuwa ni kadhi na jambo lake linapitisha. Na anaweza pia ikiwa yuko kwenye serikali, yani serikali ikipatikana, yeye ndio ana haki ya kuwa kadhi mkuu katika nchi ya Kiislamu, ambaye ni mujtahid sasa, ambaye ni mujtahid. Lakini katika sehemu ambazo hakuna hao wasomi, kuna kuwa na kadhi tahkim, au sasa ambao wajakuwa mujtahid, anaweza kuwa yeye anaweza kuwa kadhi ambaye anahukumu mambo. Na katika maeneo yetu Afrika tunasema hii ya pili ndio inatumika, kadhi tahkim, ambayo ilikuweko siku hizo, ndio ilikuwa ikitumika siku zote. Yani hata kama hakuna mujtahid, lakini watu wamepangika, nidhamu ya jamii iko hivyo, lazima. Sasa hii ndio ilikuwa hali ambayo, kwa hivyo tunaona huko nyuma miaka hiyo yote kulikuwa na makadhi. Sasa ilipokuja, sasa ndio walipokuja hawa Sultanate ya Oman, walipokuja walikuta tayari inaendelea, na wakaichukua na wakaiendesha na ikawa inafanya kazi. Alafu sasa ndio hayo mengine
tutakapofika tutazungumzia. Kwa hivyo tulivyojua ni kwamba miaka hii 700 yani kuanzia 1333 tukiweka kwa wingi wake mpaka walipoingia koloni kuanzisha mwaka 1897. Ndio. Hiyo ni takriban miaka mingapi hapo Sheikh Ahmed? Nyingi. Ni nyingi sana, sio? Yani takriban ni 400 na sio? Kwa hivyo kadhi imetangulia hata siku kuasisiwa Kenya. Ndio 14th century. Sasa tuko 21st century. Unaona ni miaka mingi sana. Ni miaka kibao. Sasa tunaingia katika yani hii kwanza imenifurahisha na nitamtaka Sheikh Ahmed atuambie hapa. Yani hii ni ile ambayo imeweza kuandikwa. Ndio. Inamaanisha ule ambaye aliandika alikuta mfumo upo tayari. Yani katika mwaka 1333 yani 1333 alipata mfumo huko. Sasa kuna wale ambao wanasema Uislamu katika pwani ya Afrika Mashariki ni kongwe sasawa na Uislamu wenyewe ulivyokuwa kabisa. Na hata Maulana, tukijaribu kurudi katika historia sisi tunapata baadhi ya culture katika pwani za Afrika Mashariki. Tunapata baadhi ya culture za Kiislamu ambazo kwamba zilikuwa zimetiliwa misingi na baadhi ya wanahistoria wanasema ni zaidi ya karne 5, 6 hata zaidi ya karne 9 zilizopita. Mathalan utapata walikuwa wako na culture ya kuandika na Kiarabu na lugha ya Kiarabu, naona, ambazo kwamba ni culture ya jadi na jadi, naona, na vitu kama hivyo. Sasa pengine tungependa tu kuongeza nukta ambayo kwamba Sheikh alikuwa ametangulia, ni kwamba baada ya kubainika kwamba Uislamu uliingia katika mashariki ya East Africa mwanzoni kabisa katika kihistoria, walikuwa na dharura ya wao ku practice ile haki ambazo kwamba zinafaa kuninio katika mikoruzano lazima iwepo katika jamii. Walikuwa na koruzana yani walikuwa na koruzana. Nafikiri Sheikh wakati huo pia talaka zilikuwa zina ninio hiyo ni kawaida. Talaka masala na mirathi zilikuwa zinatamba Sheikh. Sasa walikuwa wanahitajia njia muafaka wa wao kuninio kuendana na sheria za Kiislamu. Maana mfano mtu saizi ya fariki awache mali, awache familia, wale familia watarithi vipi? Ni lazima kuwe na mfumo maalum wa sheria. Sasa kuanzia siku hizo na sheria Mwenyezi Mungu tukiangalia Maulana ni kwamba imeingia zaidi ya mwaka 1000 na zaidi ya 400 zilizopita. Kwa hivyo ni zaidi ya karne 14. Na inamaanisha kwamba Uislamu ulikuwa unaenea katika nchi nyingi za bara la Afrika. Kwa hivyo ilikuwa inafaa wa practice hizi sheria za Kiislamu. Asante sana. Kabla hujazungumza nikiongeza, kuna nukta hiyo ambayo pia umetaja kuhusiana ya kwamba Uislamu ulipatikana East Africa wakati gani? Kulingana na vile historia inatuonyesha, sisi ndio tunafaa kujivunia zaidi ya kwamba sisi ndio Waislamu wa kwanza katika dunia nzima. Kwa sababu Mtume wakati alipoanza kazi yake ya kuhubiri, alikumbana na wale mushrikina, washirikina ambao walikuwa ni Waarabu, walikuwa wakipigana naye na nini. Sasa na idadi yake ambayo ilikuweko ya Waislamu ilikuwa ni ndogo. Kwa hivyo akatuma delegation ya kwanza, wakaenda Kugura. Kugura kwa kwanza walitoka huko Uarabuni, wakaenda wapi? Kwa Najashi. Huku Kugura Sheikh ni lugha ngumu sana kwa sisi vijana sasa. Wakahama. Naam. Sasa walipohama Mtume, yani wale walio wakiwa wameongozwa na nani? Jaafar. Binamu yake Mtume. Na wengine walienda, wale waliwafuata na wakajaribu kumzungumza na Najashi ambaye alikuwa ni mfalme wa ile Habash ilikuwa wakati huo inaitwa Habasha. Yani utawala ule. Na Habasha ilikuwa inatosha wakati gani? Ilikuwa inatoshea vipi? Ilikuwa ni utawala mkubwa sana. Ilikuwa unakuja mpaka Kenya. East Africa yote ilikuwa inaingia ndani yake.
Na kuna mjadala mkubwa sana hasa katika kukuongezea ama kukutia nguvu katika swala hili. Watu wamejadili yani jina hili la Afrika lilianza lini? Tulianza kuitwa lini Afrika? Na kabla ya Afrika tulikuwa na jina gani? Wengi wamefikia natija kwamba kabla ya jina hili la Afrika eneo lote lilikuwa likiitwa ima Habasha, ikiwa ni kwa lugha hiyo, na kuna wengine wamesema kwamba nini yote ilikuwa ikiitwa, kama kwa Kiswahili Habasha tunasema Uhabeshi, eneo lote lilikuwa likiitwa Uhabeshi. Na wengine wamesema la, ilikuwa inaitwa Ethiopia, yani kwa maana kwamba Afrika nzima ilikuwa ikitumia jina hili la Ethiopia, ambao wengi katika mufasirini wamekuja wakasema kwamba Uhabasha inakusudia Ethiopia. Lakini Ethiopia kipindi hicho jina la Afrika ilikuwa haitumiki. Afrika imekuja na wakoloni baadaye, ndo wakakuja wakasema sasa hili eneo tuliite nini? Afrika, na hawa watu ni wa Afrika. Sasa kabla ya Afrika ilikuwa inatumika jina hili. Hii ndio inaonyesha kwamba pwani ya Afrika Mashariki kipindi hicho pia. Unajua wengi wakisema alikuwa Ethiopia inamaanisha hakuwa Kenya, na hii mipaka imekuja juzi. Lakini ukiangalia Uhabeshi kwa maana yake pana ni kwamba ilikuwa inajumuisha paka pwani ya Afrika Mashariki. Ama ni sawa vile, ndio kuna mazungumzo hayo ndio ya kwamba Afrika nini. Kuna wengine wanafasiri ya kwamba neno hilo sio neno la Kiarabu lile ati Afrika, yani wenye kutofautiana, kufarikiana. Kuna jina ambalo asili yake ni nini na lina maana yake, nimesahau maana yake. Na kuna mmoja ambaye ndio alitumia jina hilo akawa analitumia likawa limeanza kutumika. Lakini tusichukue muda upande huo. Lakini la muhimu ni kwamba ile Ethiopia ilikuwa empire, ilikuwa kubwa. Kulikuwa kuna nini sana, kwa sababu mambo haya ya kutawaliwa Afrika kuna wakati zilikuwa zikigawana, yani hiyo Uhabeshi ilikuwa inatawala upande huu wa Afrika yote ya kurudi chini, lakini kuna wakati ambapo hii Roman Empire ilikuwa pia inatawala upande huu wa juu wa Misri na nini, na kulikuwa na makanisa ambayo hiyo ni wakati tayari Ukristo ushaingia. Hiyo ni baadaye ndio walikuja wakawa na hata kulikuwa na mabishop katika kila sehemu ambayo ilikuwa na ndio hata wakati huo ndio Ukristo ukaingia hata hivyo pia upande huo. Ala kule hali. Sasa kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba Uislamu uliingia East Africa wakati wa Mtume na umebaki toka wakati huo, na kumekuwa na nidhamu toka wakati huo. Wale waliokuwa wakiishi pale Waislamu na nini wamekuwa na nidhamu na nini. Kwa hivyo hata kama ni mambo ya matatizo haya, ikhtilafu za ndoa, za urithi na nini zilikuwako. Kwa hivyo na kulikuwa na nidhamu ambayo kama vile tumesema Mtume alikuwa akituma watu walikuwa wapo wanao nini waliokuwa kinini na pia tukirudi pia tunakuta pia kuna wakati historia inasema pia hiyo ni sehemu kidogo, yani tunakuta ya kwamba kuna watu ambao Imam Jaafar as-Sadiq aliwatuma, ima ni wawili au watatu, akawatuma Afrika. Ilikuwa ndio walikuwa kita al-Maghrib al-Arabi siku hizo, au Maghrib hiyo Afrika ambayo ilikuwa huko. Walitumwa na wakawa nakuja, na nani alipoenda kule anaitwaje huyo Ibn Battuta katika kitabu chake anataja ya kwamba alipoenda Aljazair ambayo sasa ilikuwa ndio inaingia katika Maghrib, alikuta ya kwamba kuna watu ambao ni wafuasi wa Ahlul Bait walikuwa huko, yani Mashia walikuwa wako huko katika hizo. Kutokana na nini? Yani kuonyesha ya kwamba Imam Jaafar Sadiq alipotuma watu walikuwa wako huko pia tangu wakati huo. Kwa hivyo kiujumla hii sehemu Uislamu ulianza zamani. Yani tukirudi kwa upande huu, ama kuhusiana na jina la eneo hili ambalo lilikuwa likitumika zamani, ilikuwa jina lile ambalo lilikuwa wakitumia walikuwa kita Biladu Zanj, kwa sababu wale hiyo sasa maeneo haya ya pwani yote. Alafu baadaye sasa Biladu Zanj, yani kwa sababu Zanji walikuwa kitoka pale, na ndio jina baadaye Zanjibar limekuja likachukuliwa. Sasa zilikuwa hizo zina kutoka wapi? Wanasema min Mogadisho ila Mozambique ndio ilikuwa kipana upana wake. Hiyo sehemu yote ilikuwa kuingia mpaka ndani. Sasa hiyo pwani. Alafu kando ya hapo pia tunakuta nani pia alipokuja. Sasa siku hiyo jina lilikuwa limebadilika, likawa linaitwa Biladu Sahel. Beleni ilikuwa Biladu Zanj. Katika hiyo mwaka ambapo walipokuja 1331 huyo au 32 au 33 Kenya,
au pwani huko, alikuta watu, akasema hata kwenye kitabu chake anasema walikuwa wanazungumza lugha ya Sawahil. Sawahil yani asili ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu ya ilikuwa ni lugha ambayo inatumika katika Sawahil. Yani Sawahil yani coastal area. Yani sasa pwani ya Kenya. Sasa ilikuwa kiitwa Biladu Sahil. Unaona? Sasa na unaona kilikuwa Kiswahili kishatengezeka, kilikuwa ni lugha ambayo inatumika wakati. Kwa hivyo historia hapo imetuthibitishia kwamba Uislamu ulikuwepo na Waislamu walikuwa na matatizo yao wakisuluhisha katika ofisi za makadhi. Na Waswahili pia walikuweko? Na Waswahili pia walikuwepo tokea zama hizo. Wakoloni wakiingia mwaka 1897 kama tulivyoashiria, walianzisha mfumo wa uongozi au governance ambao walikiita indirect rule. Manake wenyewe walikuwa ni wachache, wasingeweza kubashir kwa ibara za ya Sheikh Ahmad ya kwamba wao wawe ndio kila kitu wanafanya wao, yani moja kwa moja. Kwa hivyo wakaona ili tusiwe na fujo, kama kuna watu tayari wana mifumo yao, ndio ndoa wanaoana vipi, wanafanya nini, waendelee nayo. Kama wanao nini mitindo yao ya kutatua mizozo yao, waendelee nayo. Yani hii ionekane kwanza ya kwamba wasipate tabu nyingi wao. Na pia katika Waislamu, kama utakavyokuja kutueleza Sheikh Ahmad, ni kwa nini Waislamu huwa wako hivi, ya kwamba wakitolewa kitu ambacho wanaona ni cha Mungu wataleta vurugu. Wakoloni wakasema hawa watu wanyamazishe, wacha waendelee na nini hii pia ni pati ya historia ambayo ilikuwa inabidi tuiangalie. Nafikiri mpaka upande huu wa kupata independence, alafu nafikiri kwa sababu muda umekwenda, hiyo nyingine tunaweza tukaangalia katika kipindi kingine upande wa pili wa Kathy Scott, na pia Sheikh akiwa na hoja atatuongezea. Mimi nitaongea kwa upande mmoja, alafu nitamwachia Sheikh aongee kwa upande mwingine. Na swali ni kwamba kwa nini mfano kuanzia wakati huo, wakati ambao kwamba Waingereza walipoingia na hawakuenda kinyume na yale ambayo kwamba yalikuwepo katika Waislamu, na wakachukua mkataba na sultan kwamba hatuwezi enda kinyume na yale ambayo kwamba mna practice nyinyi kama Waislamu. Ni kwamba zile sheria ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kuteremsha, hizo ni kipande ya itikadi ya Muislamu. Naona, na ni kipande cha vitu ambavyo kama Muislamu anafaa kutekeleza kila siku. Ni kama nimeona clips mingi kwa nini, kwa inaitwaje, kuna YouTube, kuna nini hizi zingine hiyo tu vijana TikTok, hizi za vijana kina TikTok na nini. Sasa kuna bwana alituma hiyo clip kutoka kwa TikTok akatuma kwa YouTube. Sasa ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo huyu bwana akawa anataka kufanya nini, kufanya mazoezi, kuangalia je, hawa Waislamu ikiwa nitawashawishi na mali wanaweza fungua ama hawezi fungua. Sasa akakutana na msichana mmoja, nafikiri ilikuwa ni Marekani, sijui ilikuwa nchi gani. Akakutana na msichana mmoja, akamwambia mimi nakupatia hela, nakupatia simu. Ilikuwa ni simu hizi za nini za Apple, hizi ghali, iPhone ya. So akamwambia mimi nakupatia hiyo na nakupatia mali, na nakupatia karibu $1,000 to $2,000. Ufanye nini? Nakupatia hii maji ufungue. Msichana alisema nini? Alisema mimi siwezi. Kwa nini? Kwa ajili ni sheria ya Mungu ambayo kwamba ameiteremsha kwetu. Sasa ukijaribu kutenganisha Muislamu na zile sheria, ni kama unatenganisha moto na ujoto wake ambaye kwamba ni ngumu. Na ndio maana katika sababu inaweza kuwa hawa Waingereza waliona kwamba hawa Waislamu tukijaribu kufanya hivyo tena tutaanzisha vita vingine. Kwa hivyo wakaona hapana, hatuwezi ondoa. Na ndio maana tunaona katika historia ya Kenya pia ilivyoendelea kuanzia wakati wa uhuru na mpaka 2010 tutakuja inshallah. Acha tumwachie Sheikh saizi. Wakati wa ukoloni, kipindi hichi cha ukoloni mpaka kabla ya kupata uhuru. Ndio. Maana kabla ya kupata uhuru itabidi tuingie katika katiba ambayo hiyo nilikuwa nikionelea, hiyo ni podcast kando kwa sababu tumebakisha dakika 2. Ndio.
Tukirudi katika siku kama vile tulivyosema pia, na pia nyinyi mmesema ya kwamba utawala huu wa Sultanate ya Oman walipokuja na wakawa sasa wametawala sehemu zile, nikiongeza kina Vasco da Gama walikuja baada ya nani, kama tulivyosema hawakuja wakati wa nani, Ibn Battuta walikuja baadaye ilikuwa kama sijakosea ni 1390 something ndio walikuja, ndio walikuja ndio wakawa wamechukua sehemu kadhaa na nini. Sasa na nini Sultanate ya nini ilikuja baadaye kama sijakosea, na ndio sababu ndio kulitengezwa kina Portuguese na nini na mambo hayo pia mengine ambayo kulikuwa kuna tawala kama sijakosea. Ama sasa tukirudi kwa upande huo, walipokuja walikuta ya kwamba nidhamu iko na ikawa imeendelea na ikawa inatumika nini. Sasa lakini hapa nyuma kabla ya nini ukoloni au tuseme independence, wazungu walipokuja kulikuwa na vita kadhaa walizofanya kupigana na Zanzibar ambayo ndio ilikuwa inatawala hii coastal area yote, na walikuja wakawa kila baada ya muda wanafanya mkataba wakipigana au nini, walipigana na wakafanya mkataba. Sasa baadaye ndio ilifika mahali ambapo nani ilizidi kuwa dhaifu, yenyewe ikaingia chini ya protectorate ya nini ya wale Uingereza wakakubaliana kwamba nyinyi mtakuwa mkitulinda na nini na kwa masharti haya nini, bado wako kwenye utawala wao, Sultanate bado iko, lakini hii sehemu yote ikawa chini, hata mpaka kufika upande ya coastal area ya pwani ya Kenya ikawa chini ya protectorate. Lakini upande huu wa juu ambaye sasa ni wa bara ulikuwa chini ya colonies. Sasa walikuwa wamekuwa colonized kwa sababu kabla ya hapo kwa upande huu mwingine mbeleni ilikuwa chini ya Ujerumani. Alafu Ujerumani baadaye wakawa wamekubaliana na Britain. Britain ikachukua hii sehemu miongoni mwa sehemu kadhaa mbele ya Kenya, kwa mfano Uganda na nini. Sasa walikuja wakawaachia, ikawa iko chini yao. Sasa hii kuna Kenyan ambayo ilikuwa ni area ambayo iko colonized, Kenyan colony au British colony ambayo ni ya Kenya. Alafu kuna hiyo protectorate ambayo ilikuwa nayo. Sasa walikuja baadaye katika mazungumzo ndio ikawa nini, ikawa sasa ndio wamekubali sasa baadaye wakasema hii sehemu ya Kenya tunawaachia hii protectorate ya upande wa Kenya. Ile Zanzibar ikabaki. Wakawaachia lakini kwa masharti, wakasema ya kwamba tukubaliane, tuelewane ya kwamba hao watu ambao wako hapa ni Waislamu na wana nidhamu ambayo wako nayo ni ya nini? Nidhamu ya makadhi. Wasije wakawa watatatizika katika maisha yao. Sheria zao ziendelee kuwa ni za Kiislamu katika mambo haya. Kwa uchache katika hiyo personal status, na wakakubaliana wakaandikiana mkataba na hiyo sultani wakati huo, na ikawa ndio hivyo. Sasa ikawa sehemu zile zilikuwa zikiendelea tangu wakati wakiwa protectorate. Sasa baada ya hapo siku za ukoloni zilipokuja kuisha, ikawa ndini Wakenya wameanza kutafuta uhuru wao, wanataka haki zao, kukawa kuna vyama, kuna KANU, sijui kuna nani, na upande wa pwani kulikuwa na watu wengine ambao sasa ndio walikuwa nao pia wanafuatilia, miongoni mwao Sheikh Abdullah Nasir, na kuna mwingine ambao walihusika katika nini mikataba ambayo ilizungumzwa. Inaashiriwa na Sheikh Muhammad kwamba ni kukate kabisa. Nikate kabisa. Mengine tutamaliza baadaye. Yani utukate. Kama tulivyoashiria ni kwamba Sheikh Muhammad amesema tukate kipindi kitoshi kujadili historia ya Kadhi Scott, lakini tutakuja kuangalia katika kipindi kitachofuatia kuanzia muda huu wa uhuru mpaka constitution mpya, historia ya Kadhi Scott inaendeleaje mpaka ikabakia mpaka hii leo. Kutoka kwangu sina la ziada isipokuwa kuambia inshallah tutaonana katika podcast itakayofuatia. Assalamu alaikum.